Najua mnasikia madazi mnafikiria ni mchezo. Kuna watu wako ja hapa. Wacha niwasaidie wale wako na ja. Hii madazi specially made by me. Oh my goodness. Ungekuwa unafanya hivyo kwa darasa ungekuwa bali sana. Yaani kujiokea. Mungu atusaidie. Yeah. Wewe hata utakuwa msaidie na hii madazi. Patiana hata iko kitu ya ku Aya hata uko ja. Aki sura yako ioneshi ja. You look so beautiful, Jika. Jika madazi. Usiwaite seka. Wacha nikuambie. Kuna wimbo ningependa tuibe. Hebu niibie hii wimbo. Haya, wewe unakula savia tama madazi. Umeshika ma Huyu niki. Haya, patia mwingine. Patia hata mimi nitakula moja. Jiki. Patia huyo mwingine. Haya, wale hawajakula, pigeni picha. Alafu watumie. Piga tu picha. I want to help everyone. Piga tu picha. Sambazia watu wako kwa yako. Nani amekunywa maji na sio on medical grounds? Ni mfuko baya. Nani? Oh yeah, huyo anateseka. Wewe, you need to be supplied. Nipatie maziwa hapo nyuma. Wewe, wewe unahitaji maziwa mingi. Yes. Unahitaji yogurt ya kutosha. From New KCC. Wacha nikupatie hii. Because Enyo ulijiongea. Hiyo madazi ni mingi. Shika. Two-week supply. Inaweza fika mwezi ukizipiga picha uweke kwa WhatsApp. It can stay longer. That is how you multiply what you have. La yogurt from New KCC. By the way, kuna watu wanakuwaga na kuuzi. Sijui kama wewe ushapatana nao. Wanakuwa kwa harusi. Kamera iko hapo. Anapita hapa, anaambiwa na cameraman usipite kote kote. Anakuja anafika hapa na inama. Anapita, akifika kwa kamera anasimama sasa. Hapo anaendelea. Hii ni mjinga wani huyu. Nini mtu? Sasa. Kuna vitu zinaudhi. Ushajipata town stage ya umoja. Mpaka laini vizuri, gari inakuja, watu wanaanza kuigia, unaingia na wao, nasonga vizuri, adilirend Kenya. Ukienda tu kuigia, gari inajaa. Gari inajaa, unagojea, umekaa number one, wanawa imepita, unagojea. Alafu kipuzi kingine kinakuja, saa hiyo diyo hiyo gari imepatikana, inakuja inasimama pale katikati yenu. Wewe uko hapa, anasimama pale, watu wanaanza kubishania laini. Unakibia ukifika hapo, kanajaa. Mnaambiwa tupangeni laini vile ilikuwa. Unajipata katikati tena. Unashida wewe. Sasa. Hapo tunaamuaga utebe town. Waste time. Baka unajua Monrovia Street iko wapi. Ujaiona Monrovia Street. Ukitebe town unaona watu ni kama wako familia. Ni kama mnajuana. Ukirudi niangalia ni saa tatu na nusu. Sahi hakuna laini. Ukifika hapo. Laini ni ile ile. Kumbe wale wote ulikuwa unaona town ndio hawa tena. Mlikuwa mnazunguka wote. Lakini kitu ilikuwa inaudhi sana ni ile tulikuwa high school. Ushajipata kwa examination paper 1 ya chemistry. Question 1 unaiangalia. Huko form 4 unashitwa. Kutoka form 1. Hii kitu ilikuwa wapi? Ujaiona. Ujaiona. Ujaiona form 1, form 2, form 3. Umeenda tuition. Ujaiona hii kitu. Unaamua. Haina shida. Wacha nifanye question 2. Kiele kwa question 2. Unaambiwa. Explain your answer in question 1. Now, there are some zimekuwa zikinifurahisha. You know, hata kama kuna shida. Methali za kitabu, kuna kitu zina miss. In our generation, we need new methalis. Kwa mfano Nairobi, tunahitaji methali kama gari ni ya umoja. Unapatia makanga 1,000. Ya nini? Jucheja itakuja. Methali ya kwanza. Methali ya pili. Uko modhuru wako matatu. Na umekaa kwa dirisha. Simu wa chikiani. Itaenda. Itaenda. Oh, itaenda. Acha kujifanya gwiji. Lakini kuna methali ambayo imenifurahisha sana. Na baino mtanisaidia kutengeneza hii methali.
Mtoto Jojo, siona hana. Na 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 na. Na na. Hakuna kitu nasikia kwa hivyo, lakini nasikia, nasikia nimefurahia, sijui. Ai. Oh. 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 Kio akidanganyi mama, umejipodoa, umepodoka. Mwendo na ship, yote mana. Yani donoka. Nikuwe na nini salome wangu, yo michezo ya choko. Dumane suma, ni salome wangu, nile dano wa chongo. Inama kidogo, shika mati. Nisi nane, kama kunguti. Gali teni, gali teni, gali teni. Tengnenenengwa salome, wamse kenyanga kinyo. Nkwante kenyanga kinyo, nga salome, nga kinyo. Aya twende. Quando que nyonga que nyonga salome? Quando que nyonga que nyonga? Quando que nyonga que nyonga? Quando que nyonga que nyonga? Quando que nyonga que nyonga?